أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa ulimwengu wa Kiislamu, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa tukiwa na dhamira ya kukujulisha kile ambacho leo tumekiandaa kwacho. Ni kipindi ambacho hukujia kila siku za Jumatatu na marejeo yake katika wiki nzima. Ni kipindi ambacho mahususan kimeandaliwa kwa ajili ya kutoa somo na watu kuwaweka katika utimamu wa namna ya kuabudu kwao, kuishi kwao na maandalizi ya akhera yao. Takumbukwa tu siku kadhaa nyuma tuliwahi kuja hapa na mada ya mirathi. Mada ya mirathi tumeona ni somo muhimu sana, ni somo kubwa sana na ambalo limekuwa linasumbua jamii. Wajibu wetu kila tunavyopata nafasi tunaikumbusha jamii umuhimu wa mali za Muislamu anapoziacha ni vizuri zikagaiwa kwa utaratibu ule ule wa Kiislamu, na kwa kufanya hivyo hakuna atakayeathirika zaidi ya kupata, kwanza atapata mali ya halali, lakini mali hiyo itakuwa ina baraka kwa sababu imepita katika mtiririko wa kisheria. Naam, siku kadhaa tulikuwa naye hapa shekhe wetu Sheikh Maulid Shaabani Mapande. Huyu ni mwalimu pale Al-Ihya'u, lakini pia ni imam katika Masjidu Majmuat. Msikiti huu uko maeneo ya Temeke mwisho kule, ni hapa jijini Dar es Salaam. Tulizungumza sehemu ya kwanza, tukazungumza sehemu ya pili, leo tutakwenda sehemu ya tatu. Ni somo pana sana. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kwa kadiri ya tunavyoona kipande hiki kitakunufaisha na kukusaidia mtazamaji wetu ambaye ndio hasa mlengwa wa somo hili. Sheikh Mapande, karibu sana. Asante. Karibu sana. Asante, nashukuru. Nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha leo kwa mara nyingine. Tumekutana kwenye studio zetu za Channel 10 kwenye ulimwengu wa Kiislamu tukizungumza mirathi. Tumeendelea kupata kongole kwa watazamaji kwa namna ambavyo somo linaeleweka vizuri na linawasaidia. Karibu sana. Asante. Tafadhali. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote kwanza ni waamkie watazamaji wetu wapendwa wa Channel 10 kwa mamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotukumbusha muendesha kipindi hapa Sheikh Mkalinga kwamba tuna muendelezo wa mada ya mirathi, na sehemu ya kwanza tulieleza kwa nini tumeichagua mada hii, lakini sehemu ya pili tukaja tukaendelea tukaeleza sababu za kurithi, tumeeleza humo sharti za kurithi, tukaeleza vizuizi vya kurithi, tukawaeleza wenye haki ya kurithi. Kwa hiyo leo tuna muendelezo wa kuwatazama wale watu ambao wenye haki ya kurithi wanatakiwa kurithi nini. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba ameumba jinsia mbili. Ameumba jinsia ya kiume na akaumba jinsia ya kike. Na ndio maana hata katika urithi akasema lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Kwa maana wanamume sehemu ya kile ambacho walichoacha wazazi wawili na jamaa, na wanawake wana sehemu ya kile ambacho kilichoachwa na wazazi wawili na jamaa. Kwa maana hakuna jinsia ya tatu. Hata kama atatokezea mtu aifahamiki jinsia yake, basi mtu huyu kuna dalili ambazo zinatupelekea sisi kufahamu kwamba huyu yupo katika jinsia ipi. Lakini lazima atakuwa ni moja kati ya hizo sehemu mbili. Japo kama ikiwa sisi tumeshindwa kufahamu kwa dalili ambazo wenda pengine hizo tungeweza kufahamu, basi naye ipo namna yake ya kurithi ambayo wanawachuoni wametueleza. Kwa hiyo leo tuanze na watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu
Watoto wa marehemu kama tulivyoeleza wanaweza wakawa ni wa kike au wa kiume. Hawa watoto wa marehemu hawa, tuanze kuwazungumza watoto wa kiume. Naam. Watoto wa kiume wao wana hali mbili ya kurithi kwao. Wana hali mbili ya kurithi kwao. Ima watarithi mali yote ikiwa hakuna mtu mwingine mwenye haki ya kurithi zaidi yao. Kwa maana marehemu hakuacha baba, hakuacha mama, hakuacha mke, basi wao watachukua mali yote. Wakishachukua hii mali yote hii, kama ni wanamume watupu, watagawana sawa kwa sawa. Kama ni wanamume watupu, watagawana sawa kwa sawa. Kama kuna mchanganyiko wanawake na wanaume, basi mtoto wa kiume atachukua mara mbili ya kile anachokipata mtoto wa kike. Mtoto wa kiume anapata mara mbili ya kile ambacho anachokipata mtoto wa kike. Hali yake ya pili, huyu mtoto wa kiume au watoto wa kiume, ni kuchukua kilichobaki baada ya watu wa mafungu kuchukua mafungu yao. Kwa maana ikiwa marehemu aliacha mke, basi mke achukue kwanza fungu lake. Kama ameacha na mama, mama achukue pia fungu lake. Kama ameacha baba au babu, pia mama au babu achukue fungu lake. Kisha kile kitakachobaki, ambacho hicho hakizingatiwi kisheria kwamba kiwe nusu ya mali au kiwe zaidi ya nusu au kiwe chini ya nusu, hatutazami huko, bali wao watachukua kile kilichobaki baada ya watu wa mafungu kuchukua mafungu yao. Wakishachukua hiki kilichobaki, utaratibu ni ule ule wa kugawa. Kama ni wanaume watagawa sawa kwa sawa. Kama ni mwanamke na mwanaume, mwanaume atapata mara mbili ya kile anachokipata mtoto mwanamke. Na katika eneo hili inapasa kidogo tutoe maelezo. Kwa maana wale watu wasioufahamu Uislamu na hekima zake, au wale watu ambao wasioutakia mema Uislamu, kipengele hiki huwa wanakiona ndio kipengele ambacho Uislamu kimemkandamiza mwanamke katika masala ya mirathi. Wanaona hivyo. Lakini nachotaka tufahamu, Uislamu umemtukuza sana mwanamke. Uislamu umempendelea sana mwanamke. Na wala tusitazame kipengele hiki tu, maana mirathi ina vipengele vingi. Tunapotazama kipengele hiki, je, kuna vipengele vingine huko anapendelewa zaidi mwanamke? Tunavifahamu vipengele hivyo? Ni vyema haya maeneo tukayaeleza watu waelewe. Sheikh Mkalinga, nikueleze. Kwa mfano, mtu amekufa. Mtu amekufa akaacha mume, kwa maana aliyekufa atakuwa ni mwanamke huyo. Ameacha mume. Lakini akaacha na ndugu zake wa mama mmoja, wa jinsia yoyote ile. Wa mama mmoja, ila wawili na zaidi. Lakini akaacha na makaka wawili, wa baba mmoja, mama mmoja. Na huyu mke aliyefariki. Hao makaka ni ndugu wa huyu mke huyu aliyefariki huyu. Ameacha ndugu zake wa mama mmoja tu. Baba kila mmoja ana wake. Lakini ameacha pia na ndugu wengine ambao wameshare baba na mama na marehemu. Katika hali hii utakuta mathalani pengine huyu mama huyu alipokufa ameacha mali karibu milioni 90 kwa mfano. Katika hizi milioni 90 hizi utakuja kuona katika mgao wale makaka wa baba mmoja mama mmoja ya kwao ni milioni 15. Kwenye ile 90 yote. Katika ile 90 ya kwao ni milioni ngapi? 15, ambayo sawa na wastani wa kama 16.66 hivi. Lakini tukiwaondoa makaka katika eneo hili wa baba mmoja mama mmoja, tukawaleta madada
wa baba mmoja mama mmoja. Wao katika milioni 90 wanachukua milioni 40. Imezidi. Ni maradufu. Imezidi mno. Wale wa kiume ilitakiwa wachukue milioni 15, ambayo sawa na asilimia 16.66. Hawa wa kike, kama tunaondoa wa kike, wa kiume wakaja dada zao katika eneo lile, wakawa wanawake watupu wawili na zaidi, katika milioni 90 wao wanachukua milioni 40, ambayo karibu sawa na asilimia 44.44, ambapo mtoto wa kiume kule kila mmoja ingepata asilimia 8.33. Lakini mtoto wa kike kila mmoja wakiwa wawili watapata asilimia 22.22. Kwa hiyo utaona jinsi gani mwanamke alivyopendelewa. Naam. Lakini sio katika eneo hilo tu, bali hata mtu ikiwa amekufa, katika aliyowaacha ameacha bibi mzaa mama. Mama yake hayupo huyo mtu, mama alitangulia kufariki. Bibi mzaa mama. Lakini akawepo pia na babu mzaa mama. Mwenye haki ya kurithi kati ya bibi Mzaa mama na babu, mtu na mumewe hawa. Mwenye haki ya kurithi ni bibi. Babu harithi. Babu harithi. Sasa huyu babu anayekosa kurithi, huyu ni mwanamke, huyu mwanaume, na huyo mwanamke ampata kurithi, yeye anarithi. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana, ukiisoma mirathi ya Kiislamu utaona jinsi gani Uislamu unavyompendelea mwanamke. Lakini kwa nini katika eneo hili? Kwa nini katika eneo hili? Eneo hili ni kwa sababu tu ya kutazama majukumu ya huyu mwanaume, huyu mtoto wa kiume huyu. Majukumu yake yanakuwa ni makubwa, kwa sababu huyu mtoto wa kiume huyu inawezekana ilikuwa hajaoa, anatakiwa akaoe, sawa, inatakiwa ahudumie familia, na miongoni mwa familia anayotakiwa kuihudumia mpaka huyu dada yake aliyerithi naye. Wakati huyu mtoto wa kike huyu, yeye anataka aolewe, yeye anatakiwa apokee mahali, sio atoe. Na kisha pokea au hajapokea, sheria inamtaka ahudumiwe, sio ahudumie. Kwa hiyo Uislamu unampendelea zaidi mtoto wa kike kulikoni mwanaume katika eneo hilo. Kwa hiyo katika mgao wanapokuwa wa kiume na wa kike, kwamba wa kiume anapata mara mbili ya kile ambacho anachokipata mwanamke. Na kama atakuwa ni mtoto wa kike, yani marehemu ameacha watoto wa kike wawili na zaidi, sawa, kama atakuwa mmoja peke yake, basi huyu mtoto wa kike huyu atapata nusu ya mali iliyoachwa na baba yake. Atapata nusu ya mali iliyoachwa na mzazi wake, kwa maana inawezekana akawa aliyekufa ni baba au mama. Lakini kama watakuwa wawili na zaidi, wao wanastahiki kupata 2/3 ya mali. Na haya yote ndio yanajumuishwa katika ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa 2 falahunna thulutha ma taraka. Anawahusieni Mwenyezi Mungu kwa watoto wenu, kwa maana mwanaume apate mfano wa kile kinachostahiki kukipata, wanastahiki kukipata wanawake wawili. Na wanawake kama watakuwa wawili na zaidi, kwa maana wakifikia wawili, wanatakiwa wapate nini? 2/3. Lakini hawa wanawake hawa fa in kanati wahida wa in kanati wahidan falahan nisfu, kama atakuwa ni mmoja tu, yeye atastahiki kupata nusu. Kwa hiyo hizi ni hali za watoto wa marehemu. Mwanaume tumeona hali zake ngapi? Zile mbili, ima achukue mali yote au achukue kilicho baki. Kisha kama watakuwa wanaume watupu, wanagawa sawa kwa sawa. Kama mwanamke na mwanaume,
mwanamme anapata 2, mwanamke anapata 1. Wanawake nao tunaziona hali zao hizo ni 2. Kama ni mwanamke mmoja peke yake, ni mtoto wa kike peke yake, yeye atastahiki kupata nusu ya mali ya mzazi wake. Kama watakuwa 2 na zaidi, watachukua 2/3, kwa maana 2/3 ya mali yote. Katika ile milioni 90, wao watastahiki kupata milioni 60, na wataiacha ile 30 ndiyo itakayoenda kwa wengine. Sheikh Mapande, tunakwenda vizuri. Naam. Maana yake hapa kwamba kwenye kuigawa mali inayoingia kwenye mfumo wa mirathi, kwenye kuwagawia hao watoto, maana yake ni kwamba lazima kwanza wagawiwe, wale wengine watolewe kama wapo wanaorithi. Kama mtoto mwenye ni mwanaume, lazima watolewe wengine kwanza. Wanatolewa wale kama wanaume. Kama mwanaume. Kama atakuwepo tu mwanaume. Yaani hata kama watakuwepo mchanganyiko, ila asikosekane mwanaume, inatakiwa wengine waanze kuondolewa. Ila kama atakuwepo mtoto wa kike, basi yeye anazingatiwa fungu lake mapema. Hawangojelewi wengine kuondolewa. Somo la mirathi ni gumu sana. Sawa sawa, Kwa hiyo hao ni watoto wa marehemu. Naam. Lakini katika wenye haki ya kurithi pia ni wazazi wa marehemu. Naam. Wazazi wa marehemu. Na hawa wazazi hawa, tukianza kumtazama baba wa marehemu. Baba wa marehemu yeye ana namna 3 ya kurithi. Ana namna 3 ya kurithi. Hali ya kwanza 3 kwa 4 hivi. 3 kwa 4 tunaweza tukaipata. Lakini hali ya kwanza itakuwa ni ya kupata 1/6 ya mali yote. Sudus. 1/6 ya mali yote. Hii ni hali yake ya kwanza. Wakati gani atapata 1/6 ya mali yote? Atapata 1/6 ya mali yote ikiwa mtoto wake aliyekufa ameacha mtoto wa kiume au mjukuu wa kiume anayetokana na huyo mtoto wa kiume. Katika hali hii baba ya kwake itakuwa sudusi tu, hakutakuwa na ziada. Hali ya pili, anapata sudus, lakini pia anapata na kitakachobaki baada ya watu wa mafungu kuchukua mafungu yao. Na hali hiyo ikiwa huyo mtoto wake aliyekufa ameacha mrithini, kwa maana mtoto wa kike. Mtoto aliyeacha ni wa kike. Au kama hana mtoto lakini anaye mjukuu wa kike anayetokana na mtoto wa kiume. Katika hali hii baba anapata 1/6, lakini pia atachukua na kitakachobaki, kwa maana yule mjukuu wake yule kama ana nusu yake achukue. Kama walikuwa 2 sijui na zaidi wachukue. Hii mirathi unaweza kugawa na kuna kitu kikabaki. Unaigawa na kuna kitu kinabaki. Inategemea na idadi ya warithini. Kuna wakati mwingine unaweza ukagawa na mali ikawa haitoshi kama utazingatia kila mmoja umpe fungu lake. Lakini sheria ikatuwekea kitu kimoja kinaitwa aul. Aulun. Kwa hiyo hii aul kwa maana ni ile mali ni ndogo, wanaostahiki kurithi ni wengi, kila mmoja kuna asilimia ambazo zinatakiwa zipungue katika fungu lake. Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa raddi. Hii raddi ni watu wa mafungu ni wachache, wana unampa kila mmoja fungu lake, ile mali nyingine haina pa kwenda, sheria inawarejeshea hawa ambao wenye mafungu. Lakini hali hizi zote zina utaratibu wake maalum. Kwa hiyo tumeiona hiyo hali ya pili ya baba wa marehemu ya kupata sulus pamoja na kilichobaki, ikiwa yupo pamoja na binti wa marehemu au mjukuu wa kike wa marehemu anayetokana na mtoto wake wa kiume na kushuka chini. Hali yake ya tatu ya kuchukua kilichobaki. Subhanallah. Hali yake ya tatu ni kuchukua ima kilichobaki au kuchukua
mali yote, kuchukua kilichobaki au kuchukua mali yote. Inawezekana marehemu hakuacha mtoto kabisa, hakuacha mtoto wala hakuacha mjukuu, pengine aliacha mama tu au ameacha mke tu. Kwa hiyo mama akishachukua fungu lake, baba anachukua chote kilichobaki. Au kama ameacha mke tu, mke akishachukua fungu lake, baba anachukua chote kilichobaki. Sawa sawa, eh? No. Lakini kadhalika, na kama ndio hakuna mrithini moja kwa moja isipokuwa ni baba tu, baba anachukua mali yote iliyoachwa na mtoto wake. Kwa mfano Mkalinga Isa, mimi nina watoto hawapo, mke hayupo, nina baba na mama wawili tu, ndio, na wote wananirithi. Hapa nani anayeanza kugaiwa? Anayeanza kugaiwa tuseme mama. Kwa hiyo ukimpa kile cha kwake mama, kinachobakia chote ni cha baba. Fa in lam yakun lahu waladun fali ummihi thuluthu. Mwenyezi Mungu anasema hivi, ikiwa marehemu hana mtoto anairithi, mama wa marehemu atastahiki kupata theluthi ya mali. Kwa hiyo kitakachobaki chote, tunaposema theluthi ni 1/3, ni 1/3 ya mali yote. Katika milioni 90 anachukua 30 mama, 60 zinakwenda kwa baba. Ila kama kuna mtoto tu anairithi au mjukuu anayetokana na mtoto wake wa kiume, basi kila mmoja atastahiki kupata sudus kati ya baba na mama. Wali abawaihi likulli wahidi minhuma sudus. Kwa mfano nimeacha mtoto wa kiume au mjukuu anayetokana na mtoto wa kiume, okay, pale anaanza kupewa mjukuu. Hao wazee wanatolewa kwanza, wanapewa zile sulusi zao, kinachobakia anarithi wewe. Kama umeacha kizazi cha kiume au mjukuu wa kiume anayetokana na mtoto wa kiume, hao wanapewa kila mmoja 1/6. Kwa hizi ni hali zake za baba hizi tulizoziona hapa. Sawa sawa, Ima achukue 1/6 tu peke yake, ikiwa marehemu ameacha mtoto wa kiume au mjukuu wa kiume anayetokana na mtoto wake wa kiume, au atapata sudus na kilicho baki ikiwa marehemu ameacha binti au binti anayetokana na mtoto wake wa kiume, kwa maana mjukuu huyo. Lakini pia anaweza akachukua baba kilichobaki ikiwa marehemu hakuacha kabisa mtoto isipokuwa yupo tu mke au mama. Hapa baba wa marehemu atakusanya kile kilichobaki au atachukua mali yote ikiwa hakuna mrithini isipokuwa ni baba peke yake. Kwa hiyo hizi ni hali tunakwenda kwenye elimu. Wakati mwingine ukiwa unachimbua sana elimu, unaweza kuonekana wewe ni mbishi. Sawa sawa. Lakini kumbe unaweza kuwa unaonekana unataka kujifunza zaidi. Ndio. Huyu aliyekufa alishazika wote. Kazika watoto ambao walikuwa wajifika kwenye kujukuu, mke na wazazi wake wote wawili. Yaani alikuwa anaishi kabaki yeye tu kama Firauni. Huyu akifa mali yake inaenda? Huyu akifa kuna hali mbili. Kwanza tunatazama katika ala almadhhabi, katika yale matawi ya wale dhawil arhami, labda wajomba huko, mashangazi, mama wadogo, wote hawapo. Kama wapo tutawarithisha wale, kuna mirathi hiyo ya dhawil arhami. Na kama hakuna, mali ile tunaipeleka baitul mali. Sawa. Ili iwe ni manufaa kwa Waislamu wote. Ila baadhi ya wanawachuoni wameitanguliza baitul mali kabla ya wale dhawil arham. Ikiwa hauna warithini hao, wale ambao tuliowataja nyuma kule, ambao idadi yao wanafika 25 ukijumlisha wanawake na wakiume na wanaume. Kwa hiyo hawapo wote wale, basi mali inakwenda baitul mali. Sawa, lakini inintadhama, ikiwa baitul mali yenyewe ipo na imepangilika vizuri. Na kama hakuna, basi moja kwa moja ile mali watapewa wale dhawil arhami. Tumalizie pia kumtazama mama sasa. Maana tumemtazama baba. Mtazame mama kisha tukapumzike. Mama huyu naye ana hali kadhaa zisizopungua kama 3. Hali yake ya kwanza ni ya kupata 1/6 ya mali yote. 1/6 ya mali yote. Atapata 1/6 ya mali yote, kwa maana ni sudus.
ikiwa marehemu ameacha mtoto anayerithi au mjukuu anayerithi wa jinsia yoyote, awe wa jinsia yoyote, mama ya kwake itakuwa nini? Sudus, 1/6 ya mali yote. Hii ni hali yake ya kwanza hii. Hali yake ya pili ni kupata theluthi ya mali yote. Ni kupata theluthi ya mali yote, 1/3 ya mali yote. Ataipata 1/3 ya mali yote ikiwa marehemu hakuacha mtoto anayerithi, ni mkiwa, hana mtoto. Mama yatapata theluthi ya mali yote. Hali yake ya tatu ni kupata theluthi ya mali iliyobaki. Ni kupata theluthi 1 ya mali iliyobaki. Hii hali ya pili ilikuwa anapata nini? Anapata theluthi ya mali yote. Theluthi. Kuna tofauti ya theluthi ya mali yote na theluthi ya mali iliyobaki. Sawa, sasa ngoja tukapumzike kwa sababu ni utaratibu wa kipindi. Alafu tukija kwanza nataka niuelewe huo msamiati mimi na watazamaji. Asante. Kuna theluthi ya mali yote na theluthi ya mali iliyobaki. Mtazamaji, tunapoizungumzia mirathi katika Uislamu ni somo pana na ni gumu kweli. Na ndio maana hapa tukipita huwa tunatulia kwa sababu haya ndio maisha yetu. Na yeyote ambaye mali yake kama ni Muislamu ikigaiwa kinyume na utaratibu huu, hii mali inagaiwa kinyume cha utaratibu, na kwamba wanaogawa hiyo mali na yule aliyeacha hiyo mali wanapata dhambi hawa watu. Kwa hiyo wakati mwingine, ili watu wasiingie kwenye hizo dhambi, tunawasaidia utaratibu mzuri wa kugawa hizi mali zinazoachwa na marehemu. Leo tuko naye hapa Sheikh Mapande akitokea maeneo ya Mtoni hapa jijini Dar es Salaam, akitupitisha kwenye somo hili gumu la mirathi. Wacha tupumzike kwa muda mfupi sana ili tuje tumalizie sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hii leo. Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, tunaendelea na mirathi katika Uislamu. Ni sehemu ya pili sasa, tunapokwenda kutamatisha nusu saa iliyobakia. Bado tunaye hapa studio ni Sheikh Mapande. Sheikh Mapande, ndio bwana. Kabla hatujaenda kupumzika, ndio mimi nilitatizika kutaka kujua tofauti ya theluthi ya mali na theluthi ya mali yote. Theluthi ya mali yote na theluthi ya mali iliyobaki. Manake kuna mali yote kabla haijakugawanywa, alafu kuna ile kishagawanywa kile kinachobaki. Haya, tuendelee. Sawa. Kwa hiyo hizo ni hali tatu. Hii ni hali ya tatu. Hali ya tatu ya mama, ambapo huu urithiji wa kupata theluthi ya mali iliyobaki, hii nayo inakuja kutokana na hali kama mbili hivi. Hali ya kwanza, ikiwa marehemu ameacha mke na wazazi wake wawili. Yani warithini ni mke na wazazi wake wawili. Ikiwa ameacha mke na wazazi wawili, yule mke yule atachukua kwanza fungu lake ambalo ni robo ya mali yote. Kisha zile robo tatu zilizobaki zile ndio zinagawiwa sehemu tatu. Sehemu moja katika hizo tatu anachukua mama, ambayo ndio tunaita theluthi ya kilichobaki. Alafu zile sehemu mbili zilizobaki anachukua baba. Ile inaitwa albaq. Mali iliyobaki. Mali iliyobaki, kilichobaki chote. Sawa. Lakini pia ikiwa marehemu ameacha, mwingine yeye amekufa, ameacha mume na wazazi wawili.
Katika hali hii pia mama anapata theluthi ya kilichobaki. Kwa maana mume yeye atachukua kwanza fungu lake ambalo ni nusu, kisha mama yeye atapata theluthi ya kilichobaki. Kwa maana baada ya mume kuchukua nusu ya mali, ile nusu iliyobaki tunaigawa sehemu tatu. Katika zile sehemu tatu, moja anachukua mama mzazi, sehemu mbili zilizobaki anazichukua baba. Kwa hiyo utakuja kuona pale mwanzo walipokuwa wazazi wawili pamoja na mke wa marehemu, anachokipata mama, ile theluthi ya kilichobaki kinakuwa sawa na robo ya mali yote, kinakuwa sawa na robo ya mali yote. Lakini ikiwa hawa wazazi wapo pamoja na mume, hawa wazazi ikiwa wapo pamoja na mume, mama kadhalika anapata theluthi ya kilichobaki baada ya kutolewa nusu ya mume, lakini theluthi yake hapa itakuwa sawa sawa na sulus, 1/6 ya mali yote. 1/6 ya mali yote. Lakini pia hapa nitoe tanbihi. Huyu mama huyu atapata theluthi ya kilichobaki. Kwa mfano, ikiwa ndio kuna wazazi wawili na mke wa marehemu, atapata robo, tumesema No. Ikiwa marehemu hakuacha ndugu wawili na zaidi. Ikiwa marehemu hakuacha ndugu, ima wa baba moja mama moja, au wa baba moja peke yake, au wa mama moja peke yake, au mchanganyiko. Ikiwa hakuna hao ndugu wawili na zaidi, mama ndo atapata theluthi ya kilichobaki ambacho sawa na robo. Lakini ikiwa kuna ndugu wa marehemu wawili na zaidi, hawa ndugu hawa wanamzuia mama kupata theluthi ya kilichobaki, japo kama wenyewe hawarithi, wanazuiliwa na baba. Wanamzuia mtu kupata kikubwa, lakini wenyewe hawarithi kwa sababu yupo baba. Wanazuiliwa na baba. Badala yake huyu mama wa marehemu yeye atachukua sulusi ya mali yote. Atachukua sudus ya mali yote. Kwa hiyo hizi ni hali 3 kwa 4 za mama. Ana hali ya kupata sudusi peke yake, 1/6. Ana hali ya kupata theluthi ya mali yote. Ana hali ya kupata theluthi ya kilichobaki katika hali hizo mbili, ikiwa kuna wazazi na mke au wazazi na mume. Baada ya kuwaeleza sasa hawa wazazi, Sheikh Mkalinga, pia tuwatazame wanandoa wawili, mke na mume. Sawa, mke na mume. Tuanze kumtazama mume wa marehemu. Mume wa marehemu. Mume wa marehemu yeye ana hali mbili tu. Sawa, na hali hizo mbili zote ni za kurithi. Ima apate nusu ya mali yote, au apate robo ya mali. Tunaposema mume kurithi, manake akifa mkewe, aliyekufa ni mkewe. Watu wengi sana sijui kama wanawarithi wake zao. Yani kana kwamba haki ya kurithiwa anayo kwa mke tu kumrithi mume. Lakini mume kupata mirathi kwa mkewe pagumu sana. Hata wanandugu wanaweza wakaja wanaandamana, wanasema hii mtoto wetu alikuwa mfanya kazi, hii nyumba ni ya kwake hii. Sasa wewe tena umemuoa hapa juzi tu, alafu unataka upate mirathi. Kumbe sheria imeshawapa, kwa sababu moja ya sababu za kurithi ni ndoa. Tulizieleza nyuma kule sababu 3 zile za kurithi. Lakini moja ya sababu hizo ni ndoa. Ile ndoa, nafsi ya ndoa tu, ile ni sababu inayomfanya haijalishi ndoa yao ina urefu wa umri gani, kwamba mume anaweza kuoa la siri, akafa magharibi, mke akarithi, au kinyume chake. Sawa. Kwa hiyo huyu mume huyu yeye ima atarithi, na yako
ziko jamii ili mke aweze kurithi lazima azae. Kama hakuzaa na huyo mume patachimbika kabisa, anaondoka hivi haki ya kurithi. Na wakati mwingine anaweza akanyimwa haki ya kurithi kwa kuambiwa wakati huyo anamuoa huyu kamkuta tayari ana nyumba zake, ana mali zake, mashamba yake. hata na wanawake sasa hivi usema ni aheri akaolewa na ambaye hana kitu, wakaanze pamoja kwa kuhofia hilo, kwamba siku akifiwa atakosa mirathi ya mumewe. Basi huko ni kuto tu kuzishughulikia na kuzifanyia kazi sheria za Uislamu. Naam. Sheria ya Uislamu imeweka wazi haya mambo na imempa haki mwanamke. Yani kwa sababu kuna tofauti ya kushare katika umiliki wa mali na kurithi mali ya mwenzake. Kuna tofauti. Ule mgao wa kushare ule ndio inatakiwa mpaka wewe unayetaka kupewa sehemu ya mgao iwe ulishare katika uundaji wa mali hiyo. Lakini kurithi yani mali ni haki ya huyu anayerithiwa, hakushare na huyu anayerithi. Kitu kingine hapo mwalimu. Sawa hakushare na huyu anayerithi katika umiliki. Kwa mfano mke na mume wanaweza kushare. Wanaweza wakashare, inawezekana wote wafanya kazi, pengine mishahara yao inafanana, kila mmoja anapokea milioni 2 kwa mwezi. Tunasema kila mmoja milioni moja anatumia, milioni 1 tunaweka. Wakaunda mali ya ushirika. Hiyo wameshare. Kwa hiyo ikifikia wakati mmoja ametangulia akhera, lazima ushirika kwanza ugawiwe. Ionekane ile milioni 1 ya mke fungu lake ni hili litoke kwanza kabla ya mirathi, na ya mume fungu lake ni hili ndio itakayorithiwa. Kisha aliyekufa nani kama ni mume inarithiwa. Na katika wenye haki ya kurithi mpaka yule mke aliyechukua sehemu yake ya ushirika. Kwa sababu ile ni ushirika, sio mirathi. Na kama aliyekufa ni mke, basi huyu mume sasa ndiye anayetakiwa kwenda kuirithi ile mali ya mkewe. Mwalimu, hapa ninakurudisha nyuma kabla hujazungumza zile hali za mume kurithi. Kuna wanawake wanajiweza, yani anaolewa tayari ana mali zake, ana kila kitu, ndio pale mume. Na siku hizi ni wiradhi mwalimu wangu, watu wanapenda kuoa kitonga, lugha za wenyewe ananielewa, wanakwenda kuoa sehemu yenye mali. Ushafahamu uzuri? Sasa eneo la namna hiyo kuna wanaosema bwana, hizi mali mke za kwake haziingii kwenye mirathi. Ni kuto kujua sheria. Ni kuto kujua sheria. Ndio maana katika sheria ikawekwa katika zile sharti za kurithi kuna alilmu bijihati alirthi. Lazima apatikane mtaalamu mwenye utambuzi wa kujua nani anastahiki kupata nini kwa wakati gani. Sawa. Kwa hiyo unaposema kwamba mali hii aliunda wakati akiwa peke yake, kwa hiyo haiingizi kwenye mirathi, hili ni kosa kisheria. Na wenye kufanya hivyo wanadhulumu haki za watu, watakwenda kuzilipa akhera haki hizi. Allahu Akbar. Tunawahusia wasifanye. Maana yake ukiondoa ile mali ya ushirika, naam, chochote kilichobakia kinaingia kwenye mirathi. Kinaingia kwenye mirathi. Labda mtu aseme kwamba kitu hiki mtoto wetu tulikuwa hatujampa, tulimuazimisha. Au kama nyumba tulijenga sisi wazazi, kisha tukamwambia binti yetu akae, hatukummilikisha. Likithibiti hilo na ukweli hivyo ndivyo ulivyo, hicho hakitaingia katika mirathi. Lakini chochote kile ambacho nyinyi kama mlijichanga mukatoa zawadi kwa binti yenu ikawa mali yake, mulimnunulia kiwanja, hiki ni mali yako. Mulimnunulia kabati, hii ni mali yako. Mulimjengea nyumba, hii ni mali yako. Akifa ana haki ya kurithiwa vitu hivi. Akifa ile binti yenu yule.
hivi vitu mlivyompa kama zawadi vya kwake, lakini ni vya kwake, mume mmilikisha, hivi vinarithiwa na wenye haki ya kurithi pamoja na huyu mume. Sawa. Lakini kadhalika kwa mume na hivyo hivyo, utokea watu wakampenda mtoto wao wa kiume, hapo wakamzawadia vitu vingi, lakini wakammilikisha na nyumba, wakampa gari, wakampa vitu kadha wa kadha. Siku 2-3 mtoto wao yule amekufa, mke anarithi vile vitu ambavyo ni vya mume, lakini alivipata kwa kupewa na nduguze au na wazazi wake. Kwa hiyo kila kile ambacho kinachomilikiwa na marehemu, hicho ndio chenye kurithiwa na wenye haki ya kumrithi marehemu huyo. Kabla tujaingia kule sasa, tunakuangalia mke na mume. Ndio. Mke na mume wanaishi kwa kutokuaminiana katika nyoyo zao. Mdomoni hapa huba. Lakini kwenye nafsi zao, kwenye nyoyo zao hawaaminiani. Basi mmoja anapata pesa kwenda kununua kiwanja, hii tuandike jina la mtoto. Hii tuandike jina la mtoto. Hii nayo inakuwaje? Pale uhalisia mali si ya mtoto. Isipokuwa wanaogopa hao wakitengana, kile yani kiwe kimekaa pale. Hii inakuwaje? Huu ni ujanja unaofanywa ambao kiuhalisia ndani yake utakuta kuna dhulma. Ikiwa mmekusudia kuwa ni ya mtoto, iwe ni ya mtoto kweli. Iwe ni ya mtoto kweli. Sawa? Kwa maana hata huyu mtoto huyu imetokezea amekuwa, ameoa, si ndio, amekufa, mke wake awe na haki ya kurithi hicho kiwanja ambacho mlichonunua nyinyi wazazi, au hiyo nyumba mliojenga nyinyi wazazi. Siku chache baadaye wanatengana wale, basi unakuta mama anahamia kwa mtoto. Nakaa kwa mwanangu. Au baba anahamia kwa mtoto wake. Kwa hiyo huu ni utoaji wa geresha ambao ndani yake una dhulma. Na kuna kesi moja ambayo tuliwahi kuipokea. Yupo mtoto ambaye ndio kama hivyo, baba anaogopea mkewe, wakitengana hawa inawezekana ikaja rabsha. Naona mtoto wao wenyewe wanampenda mashallah. Basi wakaandika jina la mtoto yule. Tena wameenda mahakamani kabisa wakamwandikia. Mtoto yule kakuwa kafikia bale, anajitambua. Siku moja katika kupekua akaigumia ile hati. Inasoma jina lake. Namba ya kiwanja, nyumba ndio ile. Basi akaenda polisi akamwambia, nataka mkawaambie wazazi wanipishe katika nyumba yangu. Wanipishe katika nyumba yangu. Mtoto anakuja pale na maaskari wanamwambia kwamba mtoto anataka mumpishe kwenye nyumba yake, amewatokea na panga. Hii nyumba nimejenga mimi. Mtoto naye kang'ang'ana kisheria, nina hati hii. Hii hati unaitambua? Naitambua. Uliandika wewe? Ndio. Basi mpishe. Tena wakati huyu mzee kesha konga, na yule mtoto hakuwa na huruma. Akawatoa wazazi wanaenda kupanga, nyumba ikaachwa kwa watoto. Allahu Akbar. Kwa mtoto huyu. Umeona madhara yake? Japo kama katika Uislamu hizi zawadi kama hii, mzazi ana haki ya kughairi baadaye, kwa sababu hii ni hiba. Hiba ukishampa mtu ni ya kwake. Isipokuwa mzazi ana uwezo akimpa hiba mtoto wake baadaye akaghairi. Akasema basi nachukua mwenyewe. Kwa hiyo laiti yule mtoto yule ama sheria zilizotumika zingekuwa ni za Uislamu, mzazi alikuwa na haki ya kubaki nayo ile nyumba. Lakini kwa kuwa sheria hazikuwa za Kiislamu, zilikuwa ni za kisekula, mtoto alikuwa na haki ya nyumba na wazazi wakatolewa katika ile nyumba hali ya kuwa wanaitamani. Kumbe walimwandikisha yule mtoto kwa ajili tu ya kuogopana wao kwa wao, nyumba wenyewe wanaitaka. Sasa hali kama hii tutahadhari sana. Tunawahusia ndugu zetu watahadhari sana wanapoandika majina ya watoto wao katika hati za nyumba au hati za viwanja. Lengo nini? Kama ni kweli ni mapenzi hasa mmeyakusudia kumzawadia
nyumba hiyo, mtoto huyo, sawa, hilo hatuna shida nalo. Lakini kama ikiwa lengo ile nyumba mmoja akitangulia kufa, wengine wasiwe na haki ya kuja kuidai ili ionekane kwamba mimi baba, nyumba ile si ya kwangu, ni ya mwanangu, hiyo ni dhulma. Tunawaomba na tunawaasa iepukeni dhulma hiyo. Sawa kabisa. Naam. Sasa turudi kwenye zile hali za watu hawa wanandoa. Hali za wanandoa tupo kwa mume. Kwa mume nao. Tulisema mume ana haki ya kupata nusu ya mali iliyoachwa na mkewe. Anapata nusu ya mali iliyoachwa na mkewe ikiwa mke hakuacha kizazi chenye kurithi. Ikiwa mke hakuacha kizazi chenye kurithi, kwa maana hakuacha mtoto wa kike wala wa kiume, hakuacha mjukuu wa kike wala wa kiume anayetokana na mtoto wake wa kiume. Katika hali hiyo, huyu mume wa marehemu anapata nusu ya mali iliyoachwa na mke wake. Hali yake ya pili, huyu mume ni ya kupata robo ya mali. Hali ya pili ni ya kupata robo ya mali. Ikiwa wakati gani anapata robo ya mali? Anapata robo ya mali ikiwa marehemu mke wake ameacha kizazi chenye haki ya kurithi. Ndio kama vile ameacha ima mtoto au mjukuu anayetokana na mtoto wake wa kiume kushuka chini. Mjukuu sharti awe anatokana na kizazi chake cha kiume. Sawa sawa. Asitokane mjukuu na kizazi cha kike. Mjukuu huyo anakuwa yeye si katika kizazi chenye kurithi, na wala hamzuii mume kupata nusu ya mali. Sawa sawa, Yani kwa mfano mtu alizaa mtoto wake wa kike binti yake, yule binti naye akaja akazaa, akatangulia kufa huyu binti huyu. Mama yake yule mtoto. Sawa, mama wa yule mtoto. Yule mtoto yule hatakuwa na haki ya kumzuia mume wa marehemu kupata nusu ya mali. Kwa sababu yule mtoto mwenyewe yeye hana haki ya kumrithi bibi yake. Naam. Japo kama huyu bibi, kama tulivyoeleza mwanzo, ana haki ya kumrithi mtoto yule. Sawa sawa. Bibi yule anamrithi. Bibi yule anamrithi. Yule mjukuu bibi hamrithi. Bibi hamrithi. Ikiwa mume yupo. Ikiwa yani sio kwa sababu ya kwa hali zote tu. Kwa hali zote. Yani mjukuu anayetokana na mtoto wako wa kike arithi. Yani mjukuu anayetokana na mtoto wa kike. Yani wewe babu wangu aliozaliwa na Amina. Wewe babu sasa. Baba Amina wewe. Una haki ya kumrithi mjukuu wako huyo. Wangu huyo. Lakini mkeo wewe, mama Amina huyo, ana haki ya kumrithi mtoto wa Amina. Mtoto wa Amina. Sawa sawa. Bibi anapata, babu apata. Lakini yule mjukuu mwenyewe yeye hana haki ya kuja kurithi huko juu, kumrithi bibi yake wala babu yake mzaa mama. Sawa. Sawa. Kwa hiyo atapata robo ya mali mume wa marehemu ikiwa mke ameacha kizazi chenye kurithi. Kwa hiyo hizi ni hali mbili za mume. Mke naye ana hali hizo mbili. Ana hali hizo mbili. Hali yake ya kwanza ni ya kupata robo ya mali. Hali yake ya kwanza ya kupata robo ya mali ya mumewe. Wakati gani anapata robo ya mali ya mumewe? Atapata robo ya mali ya mumewe mke ikiwa huyu mume hakuacha kizazi chenye kurithi. Hakuacha kizazi chenye kurithi, kwa maana hakuacha mtoto wa jinsia yoyote ile, na wala hakuacha mjukuu. Ima alizaa wamekufa wote, au hakuzaa kabisa. Sawa. Basi mke wa marehemu atastahiki kupata robo ya mali. Lakini ikiwa huyu marehemu ameacha mtoto, kwa maana mume huyu ikiwa ameacha mtoto wa jinsia yoyote ile, awe mtoto wa kike au wa kiume, au mjukuu anayetokana na mtoto wake wa kiume kushuka chini huko, basi katika hali hiyo yule mke wa marehemu yeye atapata thumun, 1/8 ya mali yote. Atapata 1/8 ya mali yote. Na kwa sisi Waislamu tuna tabia ya kuoa wake zaidi ya mmoja. Je, kila mmoja atapata robo yake?
ikiwa imekamilika ile sharti ya kupata robo, au ile thumun kila mmoja atapata thumuni yake? La, bali ikiwa mwanamke mmoja anastahili kupata robo, basi wakiwa wawili na zaidi watashirikiana kuirithi robo ile sawa kwa sawa. Yani kiasi atakachokipata mke mkubwa ndio kiasi atakachokipata mke mdogo, na hata wakiwa wanne, hata wakiwa wanne hicho hicho. Sawa sawa eh? No. Lakini unaweza ukasema mbona huyu mwanamke sasa yeye inakuwaje anapata kidogo, mume mbona anapata kikubwa? Uislamu una mengi unayoyazingatia. Huyu mume huyu akishaondokewa na mkewe mpendwa wake, lakini akapata chochote kitu cha kurithi, huyu ana malengo ya kwenda kutafuta mke. No. Ana malengo ya kutafuta mke. Yule mke akishamleta hapa pia anatakiwa amuhudumie pamoja na familia ambayo ameachiwa na mkewe. Anatakiwa afanye nini huyu? Aihudumie. No. Sawa sawa eh? Lakini huyu mke huyu aliyefiwa na mumewe, yeye huyu fikra ni kuolewa. Akimaliza eda ni kuolewa. Na ile kuolewa anaongeza kitu, anaongeza mahari, na akishaongeza bado anatakiwa ahudumiwe. Kwa hiyo hata kama alipata milioni 2 zake, anaweza kwenda kujitafutia kiwanja huko Kisemvule huko, sawa, akajianzia maisha yake. Sawa sawa. Lakini huyu mume akijipatia milioni 2 zake, yeye anafikiria kwenda kulipa mahari, sio je mapande. Muda umekwisha. Naam. Nikuulize kitu. Ndio. Elimu hii wewe usomi popote, maana yake imekaa kichwani. Naam. Ili kuchukua muda gani kusoma elimu? Unajua elimu min almahdi ila lahadi. Naam. Elimu mpaka hivi leo mimi nasema bado ninasoma. Unasoma? Bado ninasoma tu, lakini niseme kwa ufupi. Mimi ni mwalimu kama ulivyoeleza Madrasatul Ihya. Vile unavyofundisha vile tunavifundisha, lakini kadhalika ukija pale Madrasatul Ihya sisi pale tuna i'dadi na thanawi. Ukija pale tunakusomesha mirathi kuanzia mwaka wa 4. Tunakusomesha mirathi. Mwaka wa kwanza tuwe na wewe, tunakusomesha maalumati mengine. Mwaka wa pili tuwe na wewe, mwaka wa 3, mwaka wa 4 ndio walau ukipewa somo la mirathi unaweza ukalizingatia. Allah. Kwa hapo ndio tunaanza na wewe. Tukishaanza na wewe sasa huo mwaka wa 4, tunakwenda sasa mpaka miaka 4 mingine. Miaka 7. Ndani ya hii miaka 4 hii wewe unacheza na somo la faraidh. Kwa hiyo baada ya hapo utabaki sasa muraja katika maeneo mengine. Kwa wanaopata nafasi ya kuja kusoma chuoni. Naam. Mna mpango au wewe binafsi una mpango sasa wa haya unayoyaelezea kuyaweka kwenye maandishi, kwa mfano kitabu? Unacho kitabu au una mpango wa kutengeneza kitabu? Kwa sasa bado hatujafikiria hilo, kwa sababu wapo wana wachuoni ambao wamefanya kazi kubwa ya kuandika vitabu na sisi tunavisomesha. Sasa labda kufasili bado hatujafasili. Huo ni ushauri ambao unatolewa na watu wengi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tuweze kupata ile taufiki ya kuweza kuyadadavua hayo katika lugha ya Kiswahili ili tuweze kuisaidia jamii yetu. Nakushukuru. Kama na wako wengine wanashauri hivyo, basi na mimi nimeshauri kwenye eneo husika. Asante. Mimi nakushukuru kwa leo, lakini mada ni ndefu, bado kuna wengine hatujawazungumzia. Sahihi. Tutarudi tena studio inshallah wakati mwingine. Mtazamaji, ni Sheikh Maulid Shabani Mapande, ni mwalimu kama ambavyo nimemtambulisha awali. Kuna zawia, kuna kituo, kuna madrasa kubwa inaitwa Al Ihya. Madrasa iko maeneo ya Mtoni kwa Aziziali, au si Mtoni, Mtongani, maarufu katika maeneo hayo. Lakini huyu pia ni imamu pale msikiti wa Temeke Mwisho, maarufu sana kwa Sheikh Al-Hadi Musa. Leo tumehitimisha sehemu yetu ya 3 tukizungumzia mirathi katika Uislamu. Ni kualike wiki ijayo, panapo majaliwa, tutakuwa na kitu kingine kizuri sana ambacho kinayaandaa maisha yako hapa duniani, uondoke ukiwa na
mwisho mwema ambao sote tunaulilia. Basi mimi ni Isa Mkalinga, mpaka wiki ijayo panapo majaliwa, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.